anaruka, anaruka tena, eh? Uje uone. Anaruka tena. Ivo, anaruka tena. Hey. Mambo ndo hayo, nakwambia alafu anapiga pose pale. Pose ambayo limelainika pale, yani unaona tumbo mbili, makalio nyuma, au sio? Alafu mwili unakuwa umejichora kama uta. Uta. Unakwenda mbele unarudi nyuma tena unasimama katikati. Unarudi nyuma, yani kutafuta ile stability. Si mashariki, si magharibi. Eh? Piga pose pale la kuaminika. Hmm? Mtoto nakwambia ameumbika. Mwenye miguu mizuri pale. Sura nakwambia mtoto aitwa Mariamu. Eh, Mariamu leo ameamua kuonyesha mambo. Mabinti mlikuwa mkiulizia kule. Tutaweza kuua vipi tukipanda kwenye ile stage pale? Tutaua vipi wanaume pale mtaani? Tutaua vipi, tutawafilisha vipi wale wanaume ambao waliotuacha kule? Eti wametununulia nguo nzuri lakini hatujui kuzitumia. Hatujui kulinga nazo. Nakwambia siku ndo alio, nakwambia Mariamu ndo huyu anakuonyesha maneno. Sasa chiki maneno. Binti mrembo, binti mwenye smile tamu kuliko ya emoji, kuliko ya mamba. Ha! Yes, ona sasa, nataka twende na wewe moja kwa moja, nakwambia leo ndio siku yako mpenzi mtazamaji. Kabla hujafanya lolote, piga subscribe na ujoin, au sio? Karibu sana. Mwendo aste aste wa maringo, eh? Mwasema tausi mwakosea, hayawi hayawi, nakwambia huwa. Cheki maneno. Hata kama wewe ni mfupi kama kigogo, tembea kama twiga. Tazama kama unatazama dola. Watazame kama umeona dola. Mchezo huu naona waitwa modeling ama catwalking. Onyesha na binti mrembo Mariamu kiuno cha Mungu. Tazama vizuri huyu binti Mariamu anavyofanya maneno yake. Confidence kwanza ndo kitu cha kwanza chake. Anaangalia watu upande wa kushoto, upande wa kulia, si mashariki, si magharibi. Halafu anatumia ile stage vizuri sana wakati anatembea, wakati anapiga pose maringo maringo pale, halafu anakupatia tabasamu la rudi nyuma pale. Hey. Hey. Jesus Christ, son of God. Unaonaje huo mwendo wa kurudi nyuma pale? Nakwambia narudi vizuri zaidi. Yesu. Kuliko hata ile gari la Range Rover. Cheki, halafu anakuja na kupiga pose, pose, pose. Halafu anakuvulia miwani. Yaani inaitwa confidence pale. Yeah. Confidence. Confidence ndo jambo la kwanza yani. Alafu pia lazima umaste steps zako pale wakati unapiga modeling man. Heroes. Ha? Lazima pia ujitambue. Kwani iko nini? Nywele, nakwambia nywele. Nywele pale hata zile nywele ambazo mmekuwa mnakinunua kule hazifiki original ya Mariamu. Ah! Mwatasemaje? Atishipu. Hey, nakupatia busu pale. Nakwambia hivyo ndo unaweza kuweza kumteka yule jaji wakati unafanya modeling. Alafu unamuonyesha kwamba wewe mwili wako uko flexible kabisa. Flexible body. Oh, flexible God. Body. Ndo hiyo maneno. Cheki maneno. Eh? Relax, don't tense. Haya, twende sasa ngoa nanga. Cheki kiuno kinapokwenda. Lazima kiuno kiende ngali kwe ngali kwe. Yaani huku pande huu, pande huu mwingine. Ah, lazima tena ukuje uonyeshe kwamba wewe ni mtu ambaye una haya, uogope kwani iko nini? Wanyonye. Wanyonye. Wanyonye, wanyonye tumbo tutu. Lazima yani uweze kunengua na kuwazuga akilini. Wazuge, wazuge kote kote. Upande wote na kile ambacho Mungu alikubariki, hata kama ukubarikiwa na vidude vikubwa vikubwa kama vya binti Mariamu unavyoona hapa. Kama ukubarikiwa na miguu kama ya binti Mariamu hapa, nakwambia jambo la kufanya ni kujiaminia tu. Haya basi. Moja kwa moja turudi pale tena. Kitu cha kwanza cha modeling pale, nimekuambia lazima ujiamini. Haya, lazima umaste step. Wacha nikufunze nikuelezee vizuri sasa. Jambo la kwanza, jiamini. Jiamini. Toa miwani, inua kichwa vizuri, kiweke laini. Usinue kichwa sana na usiteremshe sana, kiwe hapo katikati. Hapo sawa. Haya, jambo la pili, jishiki kiuno pale, alafu unaona sasa mwili wako ukue kama uta. Eh? Sijasema ulete kitumbo chako mbili, hapana. Nimekuambia ukaya kama uta. Haya, kiuno kikwende ngali kwe, yani pande hii pande ile.
Yani usikaushe kiuno sana kama kuni. Kipeleke mdogo mdogo. Aha. Jifunze kupiga mapozi kama jinsi ambavyo unaona binti Mariamu pale. Jifunze mapozi, mapozi, mapozi yatakusaidia sana kuongezea maxi. Mapozi kama haya. Pozi kama ile inaitwa tumblututus. Pozi lingine maridadi la kuua wakati umetembea tembea alafu unakuja unapiga pose. Pozi lingine ndio ile inaitwa laikota. Onyesha jaji unajua karate. Yaani hivyo ni vitu vya pale backstage. lazima utafute Max. Ringa kidogo mwanangu. Haya. Jinsi ambavyo nimekuambia tembea sasa waonyeshe. You got it, don't care man. You got it, girl. You got it, go. You got it. Walk as if this world is yours. Tembea kama dunia yako hii. Usogope mtu yoyote, usogope watasema nini. Kumbuka huu ndo muda ambao uko nao kuweza kupata lile tuzo. Ruka juu na heels. Ruka juu na heels uonyeshe unaweza. Jambo la tatu nakwambia, ua.